Mtazamaji wa Sat Media, huyu unayemwona hapa ni Mohamed Masenga. Yeye ni katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Pwani, lakini pia ataniambia bwana cheo chake ambacho kile cha makatibu wakuu wote Tanzania wa vyama vya soka ataniambia kinaitwaje. Lakini mimi namfahamu kama mwanahabari mwenzetu ambaye yeye kwa muda sasa amekuwa katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Pwani, kwa maana Korefa, na slogan yao kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba Pwani lazima mpira uchezwe, na hicho ndicho kinachofanyika. Mimi nataka nizungumze naye kidogo sana kwa sababu Pwani kwa sasa hivi mambo mengi yanafanyika kwa uzuri sana, lakini Mohamed Masenga yeye ndio mtendaji mkuu wa mambo yote ya kabumbu. Mohamed Masenga, naam, mimi nataka kujua kwamba ratiba yako inakuwaje kwa mkoa wa Pwani mgumu sana kwa kijiografia, unapambana nayo vipi ratiba kwa maana jiografia mkoa wa Pwani, labda mtazamaji nikimsaidia, unatakiwa labda uende Rufiji lakini uje Kibaha, wa Bagamoyo, yani uzunguke unaipita Dar unakuja huku. Sasa hebu niambie, unatakiwa uende Mafia lakini katibu ndio wewe. Hebu niambie unakutana na ugumu gani juu ya ratiba hii katika utekelezaji wako wa majukumu ya Korefa mkoa wa Pwani? Nimezoea kwa sababu kama ulivyosema, kwa sababu ya taaluma, kama watu walivyosema, waandishi wa habari ni kujitolea, na ni msingi, ingawa haipo katika misingi rasmi ile ya kiserikali, lakini ile taaluma imenijenga namna ya kujitolea. Ndio maana nilipokuja Korefa nimeweza kumudu hiyo kasi na jiografia na mazingira ambayo yapo. Na mimi niseme mpira huu bado unahitaji sana kujitolea, hasa kwenye ngazi za mikoa, wilaya, kushuka chini. Siwezi kusema huko juu taifa. Na ndio maana sisi mwanzoni, ukifuatilia historia ya makatibu, mimi nimekuwa katibu wa mwanzo wa kuchaguliwa, kwa maana nilipigiwa kura mwaka 2021, kipindi cha miaka 4. Nilivyotoka nikasema sigombei kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitarajia, kipindi ambacho naandika, niliamini kinakuja, kwa sababu niliamini kunakuja mabadiliko ya katiba. Na mimi kidogo baada ya uandishi wa habari nilienda kusoma masuala ya kiutawala. Ilikuwa ni moja ya feed yangu ya kuonesha kwamba masuala ya utawala na ya mudu vipi. Kwa hiyo nikafanya mabadiliko ya katiba yale, administration, tukatengeneza misingi mizuri, kwa tukaacha. Lakini mwenyekiti ambaye tuko naye sasa hivi, Robert Munisi, akaona kwamba nimsaidie katika masuala ya kiutendaji. Kwanza, uzoefu wa kujua mkoa wa Pwani, 2 uzoefu wa kimpira, 3 nishakuwa mwana sports kwa maana mwandishi wa habari wa michezo. Kwa hiyo ilisaidia kuongeza chachu ya kutafsiri sera za mwenyekiti wetu wa Korefa, namna gani anavyotaka, namna gani twende, na kauli mbiu yetu ya Pwani mpira lazima ucheze. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kushirikiana na wasaidizi wangu, kamati ya secretariat yangu ya mkoa, tunachambua vizuri, tunawajibika. Ukiangalia ni kweli kunahitaji gharama kubwa sana kutoka hapa kwenda Mafia, ama kutoka makao makuu ya Korefa Kibaha kwenda nyumbani kwangu Kisarawe. Unaona namna gani unaweza kujitolea, lakini tunajitolea hii kujenga misingi imara. Na kwa kuwa hivi vyama ni vyama ambavyo havipati ruzuku, ni vyama ambavyo vinajiendesha na mapato yake ya ndani. Ukiangalia kama mkoa wetu, mapato yake ya ndani ni magumu, kwa maana mara nyingi kwa sababu hatuna timu kubwa za ligi kuu, hatuna viwanja vya kutosha. Lakini naona toka tuingie sasa viwanja vinapatikana, namba na timu zinapatikana za championship zinakuja. Kwa hiyo tunaamini ndani ya muda ambao tumeweka mpango mkakati wetu mpaka 2027, tunaamini tunaweza tukapata timu ya ligi kuu, Mungu atakapojali. Kwa hiyo kwa uzoefu wangu na namna nilivyokuwa kwenye mpira, makatibu wenzangu kwenye mikoa mbalimbali wakaona naweza nikawa waongoza ama tukashirikiana pamoja. Kwa hiyo wakaniteua kuwa katibu kiongozi umoja wetu wa makatibu wakuu wote Tanzania bara, tunaunda shirikisho la mpira miguu. Nia ni kuwekana pamoja, kubadilishana uzoefu, kusonga mbele, na nadhani nimesaidia. Na mimi naona nimefarijika sana, kwa sababu nilikwambia nimeenda kuongeza taaluma yangu ya kiutawala. Kwa hiyo ni ile namna unapigiwa simu, mshauri hapa nifanyaje, unapomwelekeza napata faraja.
na mimi napata faraja zaidi kwa sababu pia nina mwenyekiti ambaye ana uzoefu mkubwa wa kimpira. Ameongoza kwenye FA, ameongoza club level mpaka ligi kuu. Mimi sijaongoza club level ya ligi kuu. Kwa hiyo pia najifunza kutoka kwake, kuchakata na elimu yangu. Tunaona mpaka mkoa hapa sasa hivi tulivyo maintain status, na Mungu akijali mpango wetu unapoishia, mpango mkakati wetu wa miaka 4 23 27 tutafika mbali sana. Kwa hiyo mimi niwatake tu wadau, wapenzi wa mpira mkoa wa Pwani, wamunge mkono mwenyekiti wetu wa Korefa Robert Munisi, Korefa yao, tuweze kusonga mbele. Sisi tuko tayari kama askari kutumwa ili kutimiza wajibu wetu. Bwana, siongezi wala sipunguzi. Anaitwa Mohamed Masenga, katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Pwani Korefa, lakini umemsikia mwenyewe akisema kwamba ni katibu mkuu kiongozi. Huyu ni katibu sijui kama bado, lakini alikuwa katibu wa makatibu wote Tanzania wa vyama vya soka Tanzania. Bwana, hii ni Sat Media. Asante sana.